maisha yangu apendeke kwako. Si utaniambia kijana yako kisiri yo sitaki yo yo sitaki. Si ndio? Tu watu wazima, andoi mama hizo kana. Shalom. Waiga hata. Andoi mama hizo hapa nasia. Andoi matimo sabe. Shalom. Tu Shalom. Tukomae. Tu ndiko uwe ukienda kupiga unaanza kuochengenya naye ni mzee. Na watoto wako hapo wanakuzunguka wakingojea chips na chapati. Na wewe unaanza kuongelea pasta wa kanisa. Na wewe pasta kesho yako watoto wako atakuja kuombewa na yeye. Na unaanza kuzengenya bibi yako, bibi yake mbele ya watoto. Tukomae. Tuache mambo ya uto. Wakati tulikuwa wachanga tuliongea kama watoto. Sasa hii sisi ni watu wazima. Tuongee kama wazee. Tuongee kama nini? Tuwaze kama nini? Kama wazee na kanisa wamo ulichao uima. Mkiingiza uzee kwa hii kanisa, mtagrow. Mtakuwa amani itaongezeka. Hallelujah. Amen. Niko na mambo mengi. Lakini wacha nitaje kitu moja itazuia hii kanisa kukua. Mnikubali tu. Shalom. Mfanye nini? Mnikubali tu. Nitaje jambo moja tu. Itazuia watu kukua katika neema. 1 Corinthians chapter 3 verse 1. 1 Corinthians chapter 3 verse 1 to 3. Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni. Sikuweza kuongea na nyinyi kama watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini. Tanduma mwi. Jana ndo nenyu tanduma beba. Lakini tanduma chao mamwi. Kama na watoto wachanga katika masihi. Sasa na mimi ndio wamesia. Naliwanyosha maziwa sikualisha chakula. Nimonyweze tendeia na tile u. Kwa kuwa mlikuwa amja kiweza. Nondo mwitonele umumu. Naam, hata sasa mkiwezi. Kona yu mwitonya. Kwa maana tasa nyini watu wa tabia ya mwilini. Nondo mwanduma tabia zia mwili. Mkua kwenu kuna usuda na fitina. Nondo kwenu kuyo na chao. Fitina. Iteta. Je. Si watu wa tabia ya mwilini nyini. Mundo teta ni wa mwika na wa lewa. Mutu wa kuteta. Mutu wa fitina. Mutu wa chuki. Ni mutu wa rohoni ama ni wa mwilini. Mwilini. Tuache hizo tabia za mwili. Tuwe watu wa kiroho. Tuwe watu wa kusamehe na kusahau. Tuwe watu wa kutendana mema. Tuwe watu wa kufanya haki. Hata wewe unaangalia hivi unaona je, hii mpaka ilikuwa inapitia hapa. Je, ni haki kusongesha? Unasema hapana, sio haki. Wamasihi ni watu ambao ni wa haki. Tendo hii anduma huo. Hallelujah. Amen. Mstari wa 4. Tena malizia. Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu. Maana hapo mtu mmoja asemapo, mimi ni wa Paulo, hata tusimamie hapo. Mbarikiwa sana na mwe na amani ya Yahshua. Hallelujah. Sisi kanisa itagrow. Sisi itakuwa katika neema, katika amani, katika kutenda wema, katika haki. Na watu wataacha tabia za utoto, tukue watu wazima katika masihi. Masihi. Unajua shida ikini, nikiambia ndugu mwingine. Lazima tuvumiliane. Kwa sababu sabato hakuna kutoka. Unajua ukiingia hakuna kutoka, si ndio? Utatoka uende wapi? Utaenda wapi? Kwa hivyo ujue sabato hiyo ikini utaniona na mimi nitakuona. Cha muhimu ni tukae kama watu wazima. Kuna story tulikuwa tunapewa na pastor mwingine. Akatuambia kuna pastor alienda, kuna mshirika alienda kwa mganga. Wakati alienda kwa mganga, akakuta pastor amekaa nje. Akaambia pastor, kwani unajua huku? Pastor akamwambia ongea polepole, bishop ako wapi? Ako hapa ndani. Bishop ako hapa ndani. Sasa wakati walitoka, wakachukuana wakiwa watatu. Wakasema, mshirika, si umekuja hapa na shida zako. Naye pastor si ameletwa hapa na shida zake. Hata mimi bishop si nimeletwa hapa na shida zangu. Tukae kama watu wazima. Tukirudi huko, tukae kama watu wazima. Na hapa, tukae kama watu wazima. Watu ambao wamekomaa. Mbarikiwe sana. Amen. Asante.
wakati huu tunaenda kwa hatua hiyo nyingine. Shalom. Shalom. Na tunaelekea tamati. Saa ngapi? Saa 7:45. Kuna wadada nimeona wame dress smart. Yaani mavazi marefu na mapya. Na The smartest tests. Yeah. Unajua naongea Kiswahili ndugu, wacha kuniingiza kwa Kiingereza. Unajua kuna watu wengi. Okay. Na unajua tu. Okay. Sasa naomba wanaita wanajiita wadada wa imani. Okay. Wakuja hapa na wimbo moja. Na ukishamaliza, mzee atatupatia neno ya ushauri. Ya ushauri, alafu tukutamatishe. Hallelujah. Amen. Na tutakaribisha pia economist, utapata nafasi na jendugu ambaye amekaribia hapa, na hata Mkamba atatusalimia. Kwa hivyo naomba wakuje. Hao nimetaja. Wanajijua. Siangalia tu wana ni wewe uko smart unainuka. Tena umekuja na uniform mzuri, tunashukuru. Wewe si zote uko smart katika masuala, lakini msimame. Kwa hivyo moja. Tumewekewa tajina ya shua Samotea nikitazama Wana yoshu nikuke Siku ya usi Tumewekewa tajina ya shua Samotea nikitazama Wana yoshu nikuke. Sauti, mchukue mikrofoni atuwasikia. Panda juu. Situpande pande ya juu. Microphone ziko pande.